Hivi kweli wewe rafiki yangu kunifanyia mimi hivyo? Kumbe wewe mchawi eh? Yaani nakwambia siri zangu, nakwambia vitu vyangu, kumbe unanigeuka, unakuja tena kwa waganga kuniroga. Kweli jamani? Sania, mimi mchawi? Mtoto wako wa pekee wa kiume kivipi? Zawadi, mimi nilikuwa najua labda sisi watu wazima huwa tunazeeka masikio. Kumbe hata nyie vijana ndio hivyo hivyo. Sio hivyo, umenisikia vibaya. Nimesema kwamba ni mtoto wa kakaangu. Ni kipenzi changu sana. Na kitu kingine Zawadi, mtoto wa kakaangu naye ni mtoto wangu. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba ni mtoto wangu ninayempenda. Kwa hiyo nimefurahi sana tu Zawadi jamani. Alafu Zawadi, nilikuwa naomba nikuombe kitu mkwe wangu. Utakavoolewa na mtoto wangu, nilikuwa naomba unizalie mapacha. Watoto wawili wa kike jamani. Mmoja afanane na mimi copyright. Yaani awe na tabia nzuri kama za kwangu. Ajiamini kama mimi ninavyojiamini. Alafu mwingine nilikuwa naomba aitwe jina langu. Sawa mkwe wangu? Unajua leo nimefurahi sana jamani. Sijui hata nikwambie nini. Asante jamani. Asante jamani. Leo nina furaha sana jamani. Mkwe wangu mwenyewe mzuri. Asante jamani. Natamani hata kulia ujue kwa furaha jamani. Asante mama wangu. Usijali madam, na nakuahidi nitakuwa mkwe bora kwenye familia yenu. Okay, sawa. Kuanzia leo niite mkwe, sio madam tena. Alafu kitu kingine, nilikuwa nataka nitafute house girl mwingine. Kwa hiyo kama utasikia huko kwenu kuna mtu anatafuta kazi, basi sawa. Alafu leo usifanye kazi yoyote. Atafanya Pink. Sawa mkwe wangu? Asante jamani. Nimefurahi sana. Malume familia saubona manja malume hizo. Oya mwanangu, leo kisizwa askari wangu. Du. Sio poa. Bwana, oya vipi mwanangu, mbona umedamshi hivyo? Familia. Oya. Kwa jinsi ulivyoniona nimetupia hivi. Yote kwa ajili yako. Vipi leo upo kwenye mission? Nipo kwenye mission. Vipi wadau kwa? Surprise. Oya mbona noma wazee? Oya vipi mwanangu? Oya wazee. Mbona sielewi vipi? Surprise Puga, surprise. Si unaona Puga? Si unaona? Hebu angalia mapigo rafiki yangu. Hebu angalia. Unajua nini Puga? Yaani hapa ndo kwanza tunaanza. Tuna surprise yako. Surprise? Yeah. Mbona unanichanganya nangu sielewi? Yaani kwenye hii siku ya leo tuna surprise yako. Au unasemaje Fasonali? Puga, fumba macho. Macho tena? Wewe fumba macho. Baridi wanangu mimi siwapingi. Wanangu leo yani sielewi wanangu mmevunja. Fumba macho. Oa tunafungana tena na vitambaa tena wanangu. Oa Black. Oa Mshabaha. Hiyo surprise gani tena? Surprise! Woo!
Happy birthday Puga. Hivi wewe mwanamke umeumbwa vipi yaani Mungu akakunyima mshipa wa aibu? Yaani imekuwaje mpaka ukakosa mshipa wa haya wewe? Ni dhiki ulizonazo, shida, unakosa subira na kujishikilia wewe mwenyewe. Yaani umeona mwanao afanye umalaya, umtafutie mabwana ili akuletee mahitaji yako, si ndio? Hivi kwa nini mnaishi maisha kama hayo ya ajabu? Unasubutuje kumtoa mtoto wako kwenye ndoa ili walalishwa na Mwenyezi Mungu akafanya umalaya? Kwa kipi? Naongea na wewe Mama Kendi, kwa kipi hasa? Na wewe uliokosa aibu. Mtoto uliolewa kwenye mifupa ya laana. Sijui umelaniwa kiasi gani. Wewe wakufikia maisha kama hayo ndugu yangu? Wakutoka kwenye mume ukaenda kwa wanaume. Una haya? Na hicho ndio chokuwa nakitaka, si ndio? Ukamtia umaskini mwanangu, ukamtia shombo mwanangu na ukuba, kuba ufanye ya kwako, si ndio? Sasa kila apandaye upepo atavuna dhurubu. Ili itakurudia. Mimi nilikuwa nasubiri tu umalize niendelee. Na wala sijamaliza. Na simalizi leo mpaka kesho. Kwa uchafu unaofanya. Mungu wa wewe. Hivi wewe mama yake Natasha, unanitaka mimi nini haswa Mimi nimeshakwambia mwanao simtaki. Alafu mimi sio kuishi na maskini kipindi chote jamani, mjue mimi ni binadamu na Mwenyezi Mungu ameshanishushia riziki tayari. Kanitoa kwa yule maskini, sasa hivi kanipa tajiri. Mimi maisha kimaskini tena kwangu mimi hapana. Mamangu utazidi kuenjoy na wanafiki wataona sana wivu. Hapo bado hajasema. Unajua mwanzo mpaka mwisho na nini mwanao anachokifanya. Na anamshirikisha Mwenyezi Mungu kwenye laana zake. Eti mwanangu mlemavu. Wakati anakuja kuchumbia wewe na kukuoa alikuja na miguu yake au alikuja kabebwa? Naelewa. Mimi sio chaguo lako Puga. Mimi sio aina ya mwanamke unayemhitaji. Lakini tafadhali, naomba upokee hii zawadi. Najua sina bahati. Bahati haijawahi kuwa upande wangu hata siku moja. Na sio eti kwamba labda nafanya yote ya kununua moyo wako. Hapana. Napenda kukuona unafurahi siku zote za maisha yangu. Sitamani kukuona hata siku moja kurudi katika hali ya huzuni. Najua unipendi, unitaki, hata unihitaji pia katika maisha yako. Lakini naomba upokee zawadi hii. Haitakuwa na maana yoyote kutokupokea hii zawadi. Tafadhali, pokea. Ni kwa ajili yako. Kwa nini unayafanya yote haya? Nafanya yote kwa sababu nakupenda Puga. Mimi sio mwanaume sahihi kwako. Kwa nini mgumu wa kunielewa? Sala, yaani mimi sistahili kupewa hata nafasi ya upendo na mwanamke yoyote yule. Yaani mimi bado kwanza. Mbona kila ninachoongea unielewi? Sala, mimi sitaki nikuumize. Yaani sitaki niwe chanzo mimi cha kukutililisha wewe machozi. Puga, nipo tayari kuumia kwa sababu yako. Nahitaji wewe machozi Puga. Nahitaji nilie kwa sababu yako. Natamani kuona machozi yangu yakidondoka kwa ajili yako. Nakupenda Puga, naomba unielewe. Wewe mwanamke, kwa nini umekuwa king'ang'anizi sana? Yaani nifanye nini ili uelewe? Tazama. Ulianza kwa manyuka. Umemrubuni, umemlagai akawa upande wako. Leo tena kwa ndugu zangu. Tafadhali hawa mimi nimetoka nao mbali, niachie Sala. Basi usiwaharibu, kwani shida nini? Mimi nimeshakwambia katika moyo wangu mimi sikufikirii. Kwa sababu sitaki nije nikuumize. Tafadhali usiniharibie hawa jamaa zangu. Wewe usiniharibie kabisa hawa rafiki zangu Sala. Naomba niache, tafuta mwanaume ambaye wewe atakuwa ni wa hadhi yako. Tafuta mwanaume ambaye wewe atakupenda. Sala, mbona unielewi? Lakini msauzi. Sasa mbona unafanya jambo linakuwa gumu ndugu yangu? Angalia sisi tulivyopambana. Si ukubali tu mambo yaishe. Mimi sioni kama kuna sababu ya wewe kuweka ugumu hapa. Hebu tuangalie wanao. Tuangalie familia yako. Leo tumevaa tumependeza Puga. Yote ni kwa sababu ya huyu mwanamke. Huyu dada ni mtu ambaye ana upendo kuliko watu wote ambao tushawahi kukutana nao. Bila wewe na mamako kufanya ushirikina na kumtia mwanangu kwenye mabalaa ya ajali, mwanangu angefikia hatua ile. Si nyinyi ndio mmesababisha? Na amewasaidia kiasi gani nyinyi? Aliwakuta kwenye hali gani nyinyi? Hiki kibanda hajatoa support yake mwanangu.
Hajatoa sapoti yake. Sasa mamangu kaingiaje hapa eh? Mamangu hajanisisha chochote, ni mimi mwenyewe tu na Mwenyezi Mungu jinsi alivyonibariki na ubongo wangu na riziki zangu huko njiani. Sikia nikwambie Matasha, kwanza huyo mwanao alikuwa maskini wa kutupwa mbwa. Mimi ndo nimemuhifadhi baada ya kufukuzwa yeye kazi. Nimechukua aina Kendi, nimechukua hela zangu mimi, nimemuhifadhi huyu mtoto wake mpaka leo hii. Mimi mambo yamenishinda, amenifika hapa, nimemwacha. Wanaona atakula wapi? Mwanae atadhalilika na kile kiguu chake. Labda tu nikwambie Matasha, mimi natamani hata mwanao nimvuje tena mguu mwingine. Alafu niwaambie niwalipe shilingi. Unasemaje wewe? Umuhifadhi, eti nimemuhifadhi maiti ile. Maiti ile mjarana wewe. Umemuhifadhi mwanangu, umemhifadhi katika mazingira gani? Sasa nakwambia hivi, kwa hili aliishia hapa. Yaani haijaisha mpaka aishi. Haya atakurudi binti. Amini maneno yangu. Wana haramu. Tena kelele wewe mama, ndio sitaki tena kusikia sauti yako, mshenzi mkubwa wewe. Wewe unaifuga maradhi wewe. Mwanao mimi simtaki, afugi maradhi, mimi ndo najifugisha mwenyewe. Mwanao mimi simtaki. Tokeni kwa nyumbani kwetu. Tena koma, una kwenu wewe. Ungekuwa na kwenu usingejituliza. Kwa nini unasapa ovyo kutafuta mabwana nje ya mji mpaka ndani ya mji? Wewe bwana, hakuna cha kunikuta bwana. Kama Mungu mmoja, kila mtu anamwabudu Mungu mmoja, hakuna cha kunikuta ninavyokuambia. Kwanza mwana mwenyewe tu kimoja achalimiwa kazi gani? Nataka 7 8 9 10. Lazima iwe hivyo kwa sababu wewe umezoea kudabo. Mimi bwana, wewe utajua wewe ni dabo sidabo, tokeni nyumbani kwetu. Kitu gani lakini? Mwana mwenyewe haiwezi hata kujishughulisha huko kitandani. Mimi wa kazi gani jamani? Kikilala kimelala. Mwanangu, punguza ukali wa maneno. Wewe bwana, ukali wa maneno gani? Umekaa umechebwa mwenye maza kimya babu vipi? Ukali wa maneno kitu gani? Wewe umekaa kimya hapa mpaka watu wanaondoka. Mama umelegea kama nini bwana? Puga. Yaani kwenye maisha yetu wote kwa ujumla hatujawahi kukutana na mtu ambaye ana upendo kama udada. Sisi tulidharauliwa, tulitukanwa, tulitemewa mate. Tulipojaribu kutafuta kazi ya maana tulinyimwa kwa mionekano yetu. Lakini tukaishia kuja hapa kufanya kazi jalalani hapa. Lakini huyu dada amejitoa pesa zake kutujali sisi na akakufanyia surprise kama hii. Uone Puga. Usiniambie Puga umesahau. Umesahau kituoni tuliambiwaje? Tulifundishwa nini? Umesahau Puga? Tulifundishwa upendo. Umekumbuka sasa? Puga umekumbuka? Waswahili wanasema ukipenda boga basi penda na ua lake. Huyu dada kapenda boga na boga lenyewe ndio wewe. Na sisi ndio maua yako Puga. Angalia usije ukawa unatupa dhahabu ukaokota mawe. Puga, unajua nakuheshimu sana. Lakini katika hili utakuwa unanikosea mimi na unaokosea na hao wenzangu. Hivi mwanamke kama huyu anakuja kama huku anatuthamini, anatuonyesha upendo hali ya juu kama huu. Leo hii unamkataa mbele yetu kweli? Puga, mbona una utu wewe? Unataka tuonyeshe upendo gani sasa? Puga unatukosea kiukweli. Lakini Blackie, personali. Nilipoenga sikujua if my heart was ready for this. Macho yakacheka nje lakini ndani kulikuwa na silence. Nilijipa matumaini. I told myself it's gonna be fine. Lakini kadri siku Bala mwezi ituangazie vyema. Misiwezi kukuacha kukutema. Bala mwezi ituangazie vyema. Misiwezi kukuacha kukutema. Kukuacha kukutema. Kukuacha kukutema. but these tears know my name. Daddy, a house of love. Nothing feels the same. See on me, but my heart is tired now. House of love, that's where the truth comes out.
niko sawa. I said I'm good, I lied. Nilipotazama nyuma nikajikuta nimechoka inside. Nilipenda bila mipaka, I gave you all my time. Lakini kila hatua niliyopiga, I was crossing the same line. Tulishikilia kwa nguvu. Handala wile ndigila la moleshi na kawi. Hajalela molende kale kala na shila na monda sile kala kula chikila la monjega. Nisikilize mshukuru. Nisikilize kwa umakini sana. Ulipotoka huko kuna matatizo, kuna nuksi ambayo inakutawala na kutafuna katika maisha yako. Cha kwanza mumeo. Hakuna kitu. Sokolo hawiki. Yaani hata ukilala naye kitandani hafanyi kazi vizuri, si ndio Ubaya wote huo unokuandama. Anayefanya hivyo ni rafiki yako. We Najma, hivi kweli wewe rafiki yangu kunifanyia mimi hivyo? Kumbe wewe mchawi Yaani nakwambia siri zangu, nakwambia vitu vyangu, kumbe unanigeuka, unakuja tena kwa waganga kuniroga. Kweli jamani? Sania mimi mchawi? Yaani Sania unaniita leo mimi mchawi? Ninavyohangaika nashindwa kufanya kazi zangu, nashindwa kulala yote kwa sababu yako rafiki yangu ishi maisha mazuri. Leo niita mimi mchawi? Sania, huyu mganga kazungumzia rafiki gani? Rafiki yangu si ndio wewe? Kwa hiyo ina maana Najma ndio mambo ambayo unanifanyia? Sania, kaa tulia, subiria mtaalamu amalize kuongea, tutajua shida iko wapi. Sio kukaa unatupia alama zote mimi. Ama cha kumaliza, ina maana hujamsikia au? Kwa hiyo mimi mchawi Hebu punguzeni kelele, kumbukeni hapa mupo kwenye mizimu. 1, 2, 3. Oh no. Kizungu. Hatari. Feel the house of love. Nilipoingia sikujua if my heart was ready for this. Macho yakacheka nje lakini ndani kulikuwa na silence. Nilijipa matumaini. I told myself it's gonna be fine. Lakini kadri siku zilivyopita, hisia zikaanza kunipima. Nilidhani ni salama, I thought I was strong. Lakini maswali yakaanza playing in my mind all night long. Sio mimi, but these tears know my name. Ndani ya house of love, nothing feels the same. Sio mimi, but my heart is tired now. House of love, that's where the truth comes out. Nijifanya niko sawa. I said I'm good. Nilipotazama nyuma nikajikuta nimechoka inside. Nilipenda bila mipaka, I gave you all my time. Lakini kila hatua niliyopiga, I was crossing the same line. Tulishikilia kwa nguvu, we forgot how to talk. Ndani ya safari, we were lost in the dark. Sio mimi, but these tears know my name. Hapa ni nyumba ya majini na mizimu pia. Utakiwi kupiga kelele. Ni kunisikiliza kwa umakini tu, sawa Sasa, sio rafiki huyo unayemuona kwa macho ndio anakupatia nuksi hizo ambazo zinakutawala. Sawa. Wewe una rafiki ambaye ulikuwa naye na alikuja tu ghafla ukamwamini na kumpatia vitu vingi sana.
Na sasa wewe ulitakiwa uolewe na mwanaume mwenye pesa nyingi sana. Kibulana nole simbolondalana chimangana unoshemira. Ikashindikana. Je, unaweza ukaniambia ilikuwaje? Ni kweli kabisa mganga unachokiongea. Yaani ni kitu cha ukweli kabisa. Mimi na rafiki yangu ambaye yupo pale kwetu. Na mimi kwani nilichaguliwa mwanaume wa kunioa. Ila nashangaa tu ghafla niliamka asubuhi mwanaume simtaki tena wakati nilikuwa na nia ya kuolewa. Na yule rafiki yangu alikuja siku ile nakumbuka alikuwa ni ghafla tu, hakualikwa na ndio alichaguliwa yeye. Ila Kendi. Kwa Kendi ndo mchawi kiasi hichi. Mambo yote aliyomfanyia mazuri nimemkaribisha nyumbani kwetu. Nimempa maisha aende akaolewa na mwanaume mwenye pesa zake atoke kwenye maskini anifanyia mimi hivi kweli Najma? Da. Sasa Sania, shoga yangu, usilie, tushafika hapa kwa mtaalamu. Kila shida ulionao nakwambia itaisha. Najma, inauma. Yaani mtu nimemkaribisha nyumbani, nimemkaribisha mimi mwenyewe. Dadangu mwenyewe alikuwa amtaki kabisa. Ndio jifunze kwenye maisha, sio kila mtu lazima umsaidie. Naanza shoga yangu. Pole basi. Mtoto mzuri sana.